أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم أتوب إليه استغفر ربي استغفر ربي استغفر ربي ثم أتوب إليه شر لا إله إلا الله وشر محمد رسول الله avec si padi la simon so do you was able to hamba lo Sayyid Abdurrahman e wa Sayyid Abdurrahman ya Sayyid Abdurrahman simbiza ne mwana woi mwana robi ya wa jimbano fuma simbamba pesha ya shangu na mtume hamahari ari ari alifujana manzane hanje mazijulihane kanga mlawan nao mlawan hanje mazijulihane Tu kubali ni mbrole. Ni mbrole ni fabia wa mse jimba. Shazia samguna mtume. Marizu jana ndu jitowa. Kazi na ntina voda honi huu. Njofia bani. Naam. Wakana ba. Salawa. Alhamdulillah. Fatiha. Amin. Alhamdulillah. Mnei shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malika midin. Yaka namudu. Yaka nasta. Idina suratul mustaqim. Suratul ladhi. Bari maudhubia. Amin. Ah, yavu, na mlala unono, ha? Iwa marhaba. Bombaba kufuna. Naam. Himalanzo mkamziana. Ewa. Bale mne nruoi. Ewa. Yo mke vuzuna. Naam. Uzuwe. Njaku wekana mlalaka. Mula shuhuli. Marhaba. Kahani mba marashina. Ewa. Ewa, mkamziana. Bala. Ah, na mkewa unono, ha? Marhaba. Mbile mkaribu iho, ema. Gamjo mambia. Bushayama. Ah, salam alaikum. Eh, yabo, bojuo mimi, mjini ni fanyaji mkuu, fanyaji mimi mabeni, kama mimi magari pia. Mabeni wewe ndio bahisa mtange? Mimi ndio haji ndio kodani, ndio kufanyisha haji. Eh.